ndugu yetu Msalia, ndugu yetu Wetangula, ile 30% ambayo mlituambia juzi, tumeajiri polisi 5,000. Kila constituency ilikuwa inapewa watu 6. Ukipiga times 290 ni karibu 1,600. Hizi nafasi zingine 2,500 kwa share yetu ya 30% iko wapi? Jeshi vile vile. Kwa hivyo watoto wetu, sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala, tulete watu wetu pamoja. Tuko namba 2 katika taifa la Kenya. Tujiulize wakati masuala ya taifa la Kenya najadiliwa, sauti ya Mulembe iko wapi? Sauti ya Mulembe iko wapi? Wakati watu wanajipangia mambo, hatima ya jamii zao, sisi kama Mulembe tuko wapi? Watoto wetu wamesoma, wazee wameuza mashamba, watu wako na madigirio, wameloti nyumbani, tunaangaliana namna hii. Hakuna kazi. Nafasi yetu iko wapi? Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Uluya ni nani? Nani ako kwa ile mesa ambaye anaangalia masuala ya Mluya? Haya ndio mambo ambayo tumekuja hapa tuulizane. Na watu wetu, politics is about numbers. Sisi kama jamii tumetumia namba zetu namna gani? Ili tuache kuomba vile tunaomba, sema kwamba tumepewa nini, tumepewa nini. Kwa sasa nitakana kuwa nafasi ya Mluya akwende hapo na kisu ya kugawa hii nyama, tunapata namna gani? Kama tungekuwa tumejipanga vizuri with our numbers. Watu wetu, imekuwaje jamii namba 2 hata urais peke yake hatuwezi kunusa? Natembea, angalia mbele. Uko mbele labda kuna vacuum. Labda wewe ndio hope yetu. Tuelekeze tufike huko. 2027 ni karibu. Hatuna mtu ambaye tunaona anasimama pale.